naibu katibu mkuu wa maji anatamba hapa kwamba mradi wa maji wa Butimba unakwenda mpaka huko Lomnima na maeneo mengine, ni kwa sababu tunacho chanzo cha uhakika cha maji kisichokauka, nacho ni ziwa Victoria. Kwa hiyo kupanga na kutengeneza mipango thabiti, kusimamia, kuibua sera zinazohusiana na matumizi mazuri, uhifadhi wa ziwa Victoria ni jambo ambalo ni lazima lifanywe, hususan kwa watu wenye busara, kwa sababu watu milioni 45 endapo hawatopata mahitaji yao ndani ya ziwa, maana yake hata uchumi wao utayumba. Maji ni afya, maji ni uchumi, maji ni maendeleo. Kwa hivyo tunao wajibu wa kuhakikisha kwamba ziwa hili linaendelea kuwepo. Sasa tumeambiwa pia kwamba leo katika taarifa iliyotolewa hapa tumeambiwa tumepanda miti zaidi ya 2000 kwa siku ya leo, lakini katika chanzo hiki cha maji zaidi ya miti 6000 ilishapandwa na tunaendelea na zoezi la upandaji wa miti. Nitumie fursa hii kuwapongeza sana wilaya ya Nyamagana, kumpongeza pia yule mwanzilishi wa kitabu cha mazingira, lakini pia na wenzetu wa uhifadhi kwa kazi nzuri wanaoifanya ya kuendelea kuhifadhi mazingira. Mazingira yetu ni sehemu ya maisha yetu. Mazingira salama ni maisha salama. Kwa hiyo mnachokifanya ni jambo kubwa sana. Lakini hata sisi Waislamu hapa, wako Waislamu na ambao sio Waislamu. Sasa kwa Waislamu tunaambiwa miongoni mwa sadaka zinazoendelea, endapo binadamu amefariki, mambo matatu yatabaki na yatakuwa ni sehemu ya ujira wake huko anakoelekea. Moja kati ya mambo hayo kwa muktadha wa tukio la leo ni kupanda miti. Ukipanda mti halafu ukafariki, leo mti ambao tumeupanda hapa, kesho kutwa atakuja mtu mwingine atajihifadhi kwa jua katika chanzo hiki cha maji. Akijihifadhi yeye hatokumbuka wala hatojua nani aliupanda mti huu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu humpa malipo yule ambaye aliupanda mti huu. Hata yamkini kwenye maeneo yetu mengi tunaenda tunasema tunatafuta mkutano wa kijiji, leo kuna mkutano, mkuu wa wilaya anakuja. Kwa hiyo wanakijiji wanachagua wapi kwenye miti ya kutosha ili kuwe na kivuli cha kutosha, ili mkutano uwe mkutano mzuri na wenye utulivu. Wizara ya Maji kupitia Bodi ya Maji Bonde la Ziwa Victoria imejiwekea malengo ya kupanda miti rafiki wa maji 10,000 ambapo hadi sasa jumla ya miti 6,500 imepandwa. Kwa hiyo leo umetuhudhuria awamu nyingine ya kupanda miti 5,000 ikiwa ni mwendelezo wa kukamilisha malengo tuliyojiwekea. Mheshimiwa mgeni rasmi, miti uliyoipanda leo inalenga kulinda vyanzo vya maji, kuzuia mmomonyoko wa ardhi, kupunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi na kuboresha mazingira kwa ujumla katika eneo la chanzo cha Butimba. Naitwa mhifadhi mwandamizi Emmanuel Mgimwa, ni mhifadhi misitu wa wilaya hii ya Nyamagana. Katika maadhimisho haya, sisi wakala wa huduma za msitu Tanzania kwa wilaya yetu hii ya Nyamagana tumefanikisha kutoa zaidi ya miche ya miti 5,000 ya aina mbalimbali. Tumetoa miti rafiki wa maji kwenye vyanzo vya maji ambayo kama mnavyojua, namna mojawapo ya kuhifadhi ziwa letu Victoria ni kupanda miti ambayo ni rafiki wa maji. Kwa hiyo tuna uhakika miti hii ambayo tumeipanda hapa itatusaidia kwenye kukabiliana na mmomonyoko wa ardhi. Kwa hiyo sisi tunayo furaha kubwa kwamba katika ushiriki wetu huu tumeweza kutoa miti 5,000 ya aina mbalimbali. Lakini sasa yetu sisi ambayo tunaitoa, kupanda miti ni jambo moja, lakini sasa ili kuweza kupata ile tija ambayo tumekusudia, lazima miti hii tuipanda leo ilindwe kwa wivu mkubwa sana ili kuweza kufikia ile tija ambayo tumekusudia. Kwa hiyo sasa ili ile value for money iweze kuonekanika, tuna imani miti ambayo tumeipanda hapa leo itatunzwa ili sasa ile tija ambayo tunaitaka iweze kuonekanika.
na kama tunavyojua kwamba ziwa letu hili Victoria ni uchumi. Tukiangalia ziwa Victoria tunaongelea uchumi. Kwa hiyo sasa tunashukuru kwa sehemu mojawapo ya kuhakikisha uchumi huu wa ziwa Victoria unaendelea kuwa endelevu kwa kupanda miti ambayo sasa itahakikisha uendelevu wa rasilimali hii adimu tulionayo sisi, ambayo sasa tunajivunia kwa pamoja.